Riadha wa Kenya waliong'aa katika mashindano ya Masters huko Shkodra, Albania wamerejea nyumbani na wanalenga sasa kutia fora zaidi katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Gothenburg, Uswidi kati ya Agosti 13 na 25 mwaka huu. Grace Kidake mwenye umri wa miaka 39 na Simone Losiaboy mwenye umri wa miaka 50 walitua katika ngatua ya kimataifa ndege ya Jomo Kenyatta na kulakiwa kwa taadhima. Grace na Simone walishinda jumla ya nishani 8, dhahabu 7 na fedha 1. Grace alishinda dhahabu katika mbio za mita 200, 400 na 800 miongoni mwa zingine, naye Simone alinyakua dhahabu katika mita 400 na 800 na fedha kwenye mita 200. Enyewe hata umri haijalishi, lakini nalingana jinsi umejipanga. Nilikimbia kategoria ya watu ya 45 to 50. Japokuwa nilipiga time mzuri kwamba watu hawakuamini kwamba ninaweza kimbia hiyo kama niko na mwaka 50. Tunashukuru hawa wawili, mnaona vile wamekimbia. H is no barrier in athletics. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana wachezaji hawa. Wamewakilisha wale wengine Masters, Athletics Kenya tunasema asante kwa maana